أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين. صلى الله عليك يا أبا عبد الله، وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. سلام الله عليك مني أبدا ما بقيت، وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين الذين بذلوا مهجهم دون الحسين عليه السلام. قال تعالى في محكم كتابه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين كفروا وقالوا لإخوانهم إذا ضربوا في الأرض أو كانوا غزا لو كانوا عندنا ما ماتوا وما قتلوا ليجعل الله ذلك حسرة في قلوبهم، والله يحيي ويميت، والله بما تعملون بصير. ولئن قتلتم في سبيل الله أو متم لمغفرة من الله ورحمة خير مما يجمعون. صدق الله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله. tukirudi kuangalia katika thawra ya al-Imam al-Hussein salamullahi alayhi na mazingira kamili aliyoishi al-Imam al-Hussein kabla ya kuondoka kwa mtume sallallahu alayhi wa ali na baada yake, hapa tunaweza kuipatia tafsiri au falsafa au hikma thawra ya al-Imam al-Hussein salamullahi alayhi. Lakini ni lazima tuangalie tarehe mzima, wakati alipokuwa mtume sallallahu alayhi wa alihi yuko hai na baada yake. Baada hapo ndo tunaweza tukaisoma vizuri au tukaipa tafsiri mzuri thawra ya al-Imam al-Hussein salamullahi alayhi. Hapa nataka mjaribu kujiuliza swali kwa kuwa je, kuna hikma gani au kuna falsafa gani tunaweza kuipata katika thawra ya al-Imam al-Hussein salamullahi alayhi? Au kwa njia nyingine, ni kwa nini al-Imam al-Hussein salamullahi alayhi alitoka? Na swali kama hili sio kwa kuwa ati ni ishkala, ni kuuliza ili tuweze kupata jawabu la kimantiki na tuweze kufikia baadhi ya falsafa ambazo zitakubaliana na akili. Tukirudia kuangalia baadhi ya maulamaa, tunapata kuna nadharia tofauti katika thawra ya al-Imam al-Hussein salamullahi alayhi. Na mimi katika kujibu swali kama hili nitajaribu kuangalia katika nadharia tatu muhimu, ambazo ziko nadharia nyingine ambazo pia ni mpya zimejitokeza ama za kina Shahid Mutahari, lakini mimi nitaziangalia hizi tatu inshallah kutokana na muda ukiwa utaniruhusu, na nitajaribu pia kuzifupisha. Nadharia ya kwanza ambayo pia sahibu Bihar al-Anwar anaikubali, kwa kuwa kutoka kwa al-Imam al-Hussein salamullahi alayhi au thawra ya al-Imam al-Hussein salamullahi alayhi, sisi hatuwezi kujua falsafa yake kama alivyosema, kwa kuwa hatuwezi kujua falsafa yake. Kwa sababu gani? Yeye ni maasum na yeye ndo anajua mubarirati kwa nini alitoka. Kwa hiyo tukiangalia nadharia kama hii, tunaweza kupata ni kama wale wanaosema, kwa sababu wapo wa maulamaa wengi wanaosema
wanaotegemea nadharia kama hii, kwa sababu anasema ni mambo ambayo kuna maasiliano kati ya imamu salamullahi alayhi, kwa sababu yeye ni maasum, yeye na mola wake, na sisi hatuwezi kujua kinachoendelea baina yake na mola wake, kwa sababu tukirudia baadhi ya riwaya au baadhi ya maneno ambayo yamepokewa kutoka kwa alimamu al-Husayn salamullahi alayhi, pia yana itilia nguvu nadharia kama hii. Lakini je, haya maneno yanayosemwa kwa kuwa yamethibiti au hayakuthibiti? Sitaki kuingia katika kuangalia sanadi ya haya maneno, lakini inshallah nitajaribu pia kuyanukuu. Kwa hiyo ni kama baadhi ya wale maulamaa waliokuwa wanasema kwa kuwa ni kama baadhi ya maulamaa wanavyosema kwa kuwa haifai kutoka kupambana na tawala za kidhalimu isipokuwa kwa ruhusa au kwa idhni au kwa ijaza ya kutoka kwa maasum salamullahi alayhi. Kwa hiyo katika ghaiba, kuanzia kughibu kwa al-Imam al-Hujja ajjalallahu ta'ala farajahu sharif, nadharia kama hizi zinaonyesha kwa sisi intidharul faraj ni kwa ile uangalizi ambao utakuwa ni finyo, yani ni kukaa nyumbani, huna haki ya kupambana na utawala dhalimu aina yoyote, na iwapo itakuwa mtu amekuita kwa bwana twende tukapambane, nitamwambia bwana mimi sina wadhifa wa kuweza kupambana na tawala kama hizi. Kwa sababu gani? Kwa sababu katika thawara ya al-Imam al-Husayn sisi hatuwezi tukapata darsa au tukapata mafunzo kwa sisi kuna haki ya kuweza kusimama kupambana na tawala za kidhalimu. Tujaribu kuangalia mfano kama maneno yaliyopokewa au hiwar iliyokuwa ikiendelea baina ya al-Imam al-Husayn salamullahi alayhi na Muhammad bin al-Hanafiya ambaye ni ndugu yake. Al-Imam al-Husayn salamullahi alayhi alimwambia, kwa kuwa alipotaka kutoka mwanzo, qala lahu ya akhi, inna Muhammad al-Hanafiya mwambia Imam Husayn, inna ahla al-Kufa qad arafta ghadrahum bi abika wa akhika wa qad khiftu an yakuna haluka ka hali man madha fa in ra'aita an tuqima fa innaka a'azzu min al-harami wa amna'uhu. Fa qala ya akhi qad khiftu an yaghtalani Yazid ibn Muawiya bil haram fa akuna alladhi yustabahu bihi hurmatu hadha al-bayt. فقال له ابن الحنفية فإن خفت ذلك فصر إلى اليمن أو بعض نواحي البر فإنك أمنع الناس به ولا يقدر عليك أحد. فقال أنظر فيما قلت. فلما كان السحر ارتحل الحسين عليه السلام فبلغ ذلك ابن الحنفية فأتاه فأخذ بزمام ناقته وقد ركبها فقال يا أخي ألم تعدني النظر فيما سألتك؟ قال بلى. قال فما حداك على الخروج عاجلا؟ قال أتاني رسول الله صلى الله عليه وآله بعد ما فارقتك فقال يا حسين أخرج فإن الله قد شاء أن يراك قتيلا. فقال محمد بن الحنفية إنا لله وإنا إليه راجعون. فما معنى حملك هؤلاء النساء معك وأنت تخرج على مثل هذا الحال؟ قال فقال لي صلى الله عليه وآله إن الله قد شاء أن يراهن سبايا فسلم عليه ومضى. tukiangalia inasi kwa sababu ni mrefu, nimejaribu kuifupisha. Amepokea sahibu bihar al-anwar pia al-luhuf ala qatl al-tufuf, na ndio masdar ya kwanza ambayo nimejaribu kutafuta nimepata ni al-luhuf ala qatl al-tufuf katika karne ya 6 650 660. Kwa hiyo hapa tunaweza tuka katika hii nasi inaonyesha kwa al-Imam al-Husayn salamullahi alayhi alimwambia Muhammad al-Hanafiya kwa kuwa sha Allah katika ndoto aliyoiona, na Mtume sallallahu alayhi wa alihi alimwambia Imam Husayn kwa Mwenyezi Mungu ametaka kukuona wewe ukiuliwa au ukifa kwa kuwa ni shahidi. Kwa hiyo Muhammad al-Hanafiya akamuuliza tena swali la pili kwa kuwa je, ikiwa uamuzi ni huo na umepata ujumbe kutoka kwa Mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa hiyo kuna hikma gani wewe kuichukua familia yako
Al-Imamu al-Husein salamullahi alayhi akamwambia kwa kuwa Mwenyezi Mungu amependa kuiona familia yangu ikiwa ni mateka. Kwa hiyo hakueleza falsafa yoyote Al-Imamu al-Husein salamullahi alayhi katika haya maneno. Yani dhahiri ya maneno ni hivi kwa kuwa Mwenyezi Mungu amependa kuniona kuwa nikiuliwa. Kwa hiyo Muhammad al-Hanafia pia hakuendelea tena mbele kutaka kumziwia Al-Imamu al-Husein salamullahi alayhi alikusikia maneno kama haya. Kwa hiyo nasi kama hizi zinatilia nguvu nadharia inayosema kwa kuwa sisi hatuwezi kuijua au hatuwezi kujua falsafa ya thaura ya Al-Imamu al-Husein salamullahi alayhi, bali anayoijua ni yeye mwenyewe kwa sababu ni ujumbe kutoka kwa Mola wake ambao alipewa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi. Shahidu Sadri pia anasema hii nasi amenukuu, lakini japokuwa katika hashia alisema kwa ni baina Muhammad al-Hanafia na Imam al-Husein, lakini katika nasi yenyewe anasema ni baina al-Imam al-Husein na Abdullah ibn Umar. Haya maneno aliyopokea kwa kuwa ni kati ya Imam al-Husein na Abdullah ibn Umar. Kwa hiyo kuna uwezekano kwa kuwa al-Imam al-Husein haya maneno aliyatumia kwa watu kadhaa. Alipokuwa akiulizwa ilikuwa hili ndilo jibu lake kwa kuwa Mwenyezi Mungu amependa kuniona kwa mimi nikiuliwa shahidi. Kwa hiyo hakuna sababu aina yoyote ambayo inapatikana katika maneno kama haya. Pia barua aliyoituma Imam Hussein pia inathibitisha kitu kama hiki. Kuna barua aliyoituma kwa Muhammad ibn Ali. Akamwambia Bismillahir Rahmanir Rahim min al-Husayn ibn Ali ila Muhammad ibn Ali wa man qabilahu minni amma ba'd fa inna man lahiqa bi istushhid wa man lam yalhaq bi lam yudrik al-fatha wassalam. Sasa maneno yenyewe anasema kwa kuwa atakaye kunifuata kwa kuwa atauliwa shahidi, atakufa shahidi. Nini falsafa yake nini? Mubarirati, kuna mubarirati aina gani? Hakusema Al-Imam al-Husein salamullahi alayhi kwa kuwa kuna falsafa gani, ni kwa nini auliwe shahidi. Kwa hiyo tukiangalia hizi nasi tatu ambazo nimejaribu kufupisha, tunakuta kwa kuwa ni kama vile alivyosema mwenye nadharia kama hii, kwa kuwa sisi hatuwezi kufahamu falsafa ya thaura ya Al-Imam al-Husein salamullahi alayhi. Kwa hiyo na ikiwa hatuwezi kufahamu falsafa kama hii, basi sisi hatuwezi kufaidika na thaura kama hii. Ni mfano, kuna baadhi ya mambo kama tukisema kwa Mtume sallallahu alayhi wa ali aliruhusiwa kuoa wake 9. Ni kwa nini aliruhusiwa kuoa wake 9? Kwa nini sisi tusiruhusiwe? Hili katika yale mambo ambayo yanamhusu Mtume sallallahu alayhi wa ali tunaweza tukapata falsafa ndani yake, tukajaribu kuelezea falsafa zake, na zipo baadhi ya maulama wamezungumza, lakini haya ni mambo ambayo ni hasa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ali. Je, na hii thaura pia tunaweza tukasema kwa kuwa ni falsafa ya thaura kama hii anaoijua ni mwenyewe Imam Hussein, na sisi hatuwezi tukafaidika na thaura kama hii? Hii ni nadharia ya kwanza. Nadharia ya pili ambayo ni Shahidu Sadr. Shahidu Sadr, hizi riwaya au maneno kama haya ya Al-Imam al-Husein salamullahi alayhi aliyomwambia Muhammad ibn al-Hanafiya au Abdullah ibn Umar, asema ni kwa sababu dhamira au nafsi za umma zilikuwa zimekufa. Yani kunatokea matukio ambapo mtu hatikisiki tena kwa sababu ni kama hana tena hisia, na ni matukio makubwa yaliokuwa yanafanyika. Kila mtu anaona mimi majukumu yangu ni kuangalia familia yangu, mambo mengine hayanihusu. Kwa hiyo umma ukiweza kufikia hali kama hii, ni kuangalia njia gani tutaweza kuhiisha umma kama huu, kwa sababu ni kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyosema bal rana ala qulubihim, yani ni kama zile nyoyo zimeshapigwa muhuri, zinahitaji kupigwa msasa. Na msasa huu, hizi nyoyo zitaweza kupigwa vipi? Kwa sababu tukiangalia
ikiwa itakuwa nyoyo zimesha kufa, wewe ikiwa utajaribu kuwaeleza kidalili na kimantiki, hakuna chochote kitakacho weza kuwafaidisha. Na ni kama tunavyoona tukiisoma thawra al-Imam Hussein salamullahi alayhi, mtu anajua wazi, anasema kwa kuwa mimi ninajua kwa al-Imam Hussein yuko katika haki, lakini najaribu kuangalia kati ya mambo mawili, je, mimi ufalme wa rei au kwenda kufa na al-Imam Hussein. Kwa hiyo utapata watu walikuwa wanajua, sio kwamba hawajui, lakini zile nafsi zilikuwa zimeshakufa. Kwa hiyo inahitaji kupatikana njia ya kuweza kuzihuisha nafsi kama hizi. Tumia njia gani ya kuweza kuzihuisha? Ndio shahidu sadri anasema kwa njia zenyewe ni kama hizi. Akajaribu kutoa mifano kama mitatu. Asema kwanza, mauti yalikuwa yamewafanya watu wawe na kicho hali ya juu. Yaani mtu ukimwambia kitu akwambia bwana tutakwenda kufa, tutakwenda kuuliwa. Na hii hali ya nini ilikuwa inavyoonekana, wale waliijenga maksudi katika nyoyo za watu. Kwa sababu ukitaka kumtawala mtu ni lazima wewe unini uimalize ile ruhia aliyokuwa nayo au ule mwamko aliyokuwa nao. Ukishaweza kuifisha na ukishaweza kuimaliza, basi utaweza kumtawala. Na hii falsafa tukiangalia sera ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ali alipo sallallahu ala Muhammadin wa ali Muhammad alipohamia kwenda Madina, alijaribu kutaka kuiweka hii ruhia katika mujtama, na alifanikiwa akaiweka ruhia kama hii, akaweza kuleta mwamko. Na utapata watu walipokuwa kujitolea ni kila mmoja wetu anajua katika historia. Lakini maadui walipokuja, hususan Banu Umayya, walijaribu kutaka kuimaliza kupitia vitisho, mauaji. Kuna watu chungu mzima waliofungwa, kwa sababu hata tukiangalia katika historia baadhi ya maulama wanasema kweli watu wakufa wengi walitoka kwenda kumpiga vita al-Imam Hussein, lakini kuna mamia wengine ambao walipotea, hawakujulikana wako wapi. Kwa hiyo hawa walikuwa wameshikwa, wengine walimalizwa, wengine walikuwa kwenye magereza. Kwa hii ndo hali ilikuwa ya kuweza kuzimaliza zile dhamira. Sasa na dhamira au nyoyo zilikuwa zimeshakufa, kwa hiyo ilikuwa ni njia gani ziweze kutumika kuweza kuhuisha nafsi na dhamira ya umma ili kuweza kusimama kumtetea al-Imam Hussein salamullahi alayhi, kwa maana ya kuutetea Uislamu. Kwa hiyo al-Imam Hussein ndo alitumia njia kama hizi kwa ajili ya kutaka awatif, kuziamsha zile awatif. Na ndo maana akajaribu kuchukua familia, wanawake, watoto, hii ili iweze kuamsha zile hisia zao. Lakini pia tutapata zile hisia hazikuweza kuamka. Mfano tukijaribu kuangalia kama Muslim bin Aqil alipotumwa na al-Imam Hussein salamullahi alayhi, weangalia zile nyoyo za watu zilivyokuwa zimekufa, vipi waliweza kumtupa wakamwacha peke yake mwisho mpaka akawa hajui aende wapi, na ambapo wao ndio waliompokea na msikiti ulikuwa ukijaa, lakini kwa vitisho, kwa sababu zile nyoyo zimeshakuwa tena hazina msimamo, nyoyo zimekuwa za yumba yumba. Kwa hiyo kwa kutishiwa tu, kila mtu huyu anafuatwa na mtoto wake, huyu anafuatwa na mamake, huyu anafuatwa na mke wake, mwisho Muslim alijikuta yuko peke yake. Na hii ni dalili wazi inaonyesha kwa kuwa nafsi za watu zilikuwa zishakufa. Sasa huu ni mfano wa pili, kiswa cha Muslim bin Aqil, tukio lililotokea la Muslim bin Aqil. Na mfano wa tatu ni Ubaidullah ibn al-Hurr al-Ju'fi. Mfano al-Imam al-Hussein salamullahi alayhi alipomtumia ujumbe huyo bwana, ule ujumbe yule mjumbe alipofika alimwambia kwa mimi nimekimbia kutoka kufa kwa ajili nisije nikakutwa na al-Imam Hussein nikashindwa kumtetea. Manake alishtuka na ni kama alikasirika vile, kwa mimi nimekimbia kule ili nisifuatwe na al-Imam Hussein salamullahi alayhi. Lakini sasa utapata waangalia kwa sababu gani amekimbia, ni kwa nafsi ashajua kwa Imam Hussein yuko katika haki. Sasa mimi wacha nimkimbie ili asije akanikuta hapa.
Na kufuatwa huku huku pia akakataa. Imam Hussein salamullahi alayhi alipotoka pia akamfuata mwenyewe. Angalia huyo alimwambia nini kwa kuwa mimi naomba udhuru. Kwa hiyo nakupatia farasi wangu ukitaka mchukue. Al-Imam Hussein salamullahi alayhi alimwambia kwa mimi sina haja ya farasi wako. Mimi nilikuwa nataka wewe ili uweze kuja kunitetea. Kwa hiyo tukiangalia matukio kama haya nimejaribu kuziangalia hizi ni mitatu, tukio la Muslim bin Aqil na hiya Ubaidullah ibn al-Hurr al-Ju'fi, au tapata yani kuonyesha zile dhamira na nafsi za watu zilivyokuwa yani zimekufa kabisa na zinahitaji kupigwa msasa. Ndio Shahidu Sadri anavyosema kwa kuwa hakuna njia ilikuwa ya kuweza kupigika msasa nafsi kama hizi isipokuwa ni kuweza kutumia hizi njia alizozitumia Imam Hussein kuambia kwa kuwa sha Allahu an yaraka qatilan, kutokana na alivyomueleza ndugu yake Muhammad ibn al-Hanafiya na Abdullah ibn Zubair. Sasa hii ni nadharia ya pili. Mbali tukiangalia kwa sababu nadharia ya tatu ambayo itakuwa ni nadharia ni muhimu na ni nadharia ambayo hivi sasa wengi wanaijengea nadharia kama hii, na kuna baadhi ya riwaya yake ambazo zimekuja, ni pale al-Imam al-Hussein salamullahi alayhi alipotoa khutba ambayo ilikuwa ni maarufu alipokuwa yuelekea Karbala, akasema inna hadhihi ad-dunya qad taghayyarat wa tanakkarat wa adbara ma'rufuha falan yabqa minha illa subabatu kasubabatil ina wa khasisu 'aishin kal mar'a al-wabil ala tarawna anna al-haqqa la yu'malu bih wa anna al-batila la yutanaha 'anhu ليرغب المؤمن في لقاء الله محقا فإني لا أرى الموت إلا سعادة ولا الحياة مع الظالمين إلا برما إن الناس عبيد الدنيا والدين لعق على ألسنتهم يحوطونه ما دارت معايشهم فإن محسوا بالبلاء قل الديان. هسا هي نصي أمبايو كتك النظرية يا تاتو ambayo inasema la, kwa kuwa thaura ya al-Imam al-Hussein salamullahi alayhi ilikuwa ni thaura ambayo ni ya kupambana na utawala uliokuwa ni wa kidhalimu, utawala ambao ulikuwa hauchungi haki aina yoyote za wale watu wanaowatawala, Uislamu ambao ulikuwa umevunja mazuri yote ya Uislamu. Kwa hiyo al-Imam al-Hussein salamullahi alayhi katika thaura yake ametoa picha kama hii, kwa kuwa watu wanaizunguka dini na kuipiga makamama. Kwa sababu gani? Kwa kadri ya wanapopata mazuri kutokana na ile dini, kwa sababu dini ni kama kuonyesha tunatumia dini kwa kuwa ni ngazi ya kuweza kufikia katika malengo yetu. Lakini tukiona kwa kuwa hivi sasa tukiipiga makamama dini tutaingia kwenye hatari, basi watu wanaepuka na kukimbia. Kwa hiyo tukiangalia katika nasi kama hii inathibitisha kwa kuwa al-Imam al-Hussein salamullahi alayhi alikuwa anataka kusimamisha haki ili kuweza kuiondosha ile batili, ili kuweza kuondosha ule ubepari na ule udhalimu. Na pia kuna nasi nyingine ambazo al-Imam Hussein salamullahi alayhi aliposema inna rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi qal man ra'a sultanan jairan mustahillan li haramillah nakithan li ahdillah. Kwa nadharia mimi ninavyoona pengine huu mgao sio sawa, kwa sababu tukiangalia kweli al-Imam Hussein alikiana mkataba na nani? Na Muawiya ili wasulhu. Lakini je, ni kwa kualika? Hapana, ilikuwa iwaendelea na mapambano. Lakini mapambano yake sema ni tofauti na mapambano ya al-Imam al-Hussein salamullahi alayhi, kwa sababu nyakati zinatofautiana. Wakati wa al-Imam al-Hasan salamullahi alayhi ilikuwa ni mapambano ya kutumia falsafa kama hii. Ni kama tukiangalia Mtume sallallahu alayhi wa ali, kuna wakati katika sulhu al-Hudaybiyah pia aliweka mkataba na kuna wengine waliopinga. Kwa hiyo yote ni kama falsafa moja. Tukiangalia kuna wakati tunaweza kupambana kutoka na silaha, na kuna wakati tunaweza kupambana kusema ule ukweli
na kuweza kujaribu kuamrisha mazuri na kukataza yale mabaya kwa kadri ya uwezo wetu. Lakini kunyamaza itakuwa ni kama wale wanaosema kwa kuwa nini? Wakati wa ghaiba sisi ni kukaa, na al-intidhar ni maana ile maana finyu kama nilivyosema, ya kutopambana na hizi tawala dhalimu, kutopambana na hawa madikteta, kutopambana na hii hali ambayo inaendelea isiyoeleweka katika jamii yetu. Kwa sababu kila mtu ana wadhifa, ikiwa ni ndani ya familia, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Kila mtu ni mas'ul na kila mtu ana masulia katika wadhifa wake ule aliopewa, ikiwa ni ndani ya nyumba, ikiwa ni katika jamii. Kwa hiyo wewe utapata imekuwa leo mfano mdogo, nikienda mimi ni kama mubaligh. Ikiwa nimepewa jukumu la kuswalisha, basi ni kuswalisha peke yake, hata siwezi kukaa na wale watu na uwaswalisha, mfano nikajua baadhi ya mambo muhimu yanayoendelea au matatizo yao. Mfano mtu anaweza kughibu msikitini siku mbili, tatu, nne, tano, wiki, mimi hata nisijue. Ambapo je, huu ndio wadhifa? Wewe utapata sasa, angalia al-Imamu al-Hussein salamullahi alayhi alivyotumia hii falsafa ya kutuma wajumbe, mwisho pia wengine kuwafuata mwenyewe. Sasa ni lazima sisi tuichukue hii falsafa ya thawra ya al-Imamu al-Hussein salamullahi alayhi na kuingiza katika maisha yetu, ili tuweze kuitikia mwito wa al-Imamu al-Hussein salamullahi alayhi aliposema, hal min nasirin yansuruni, na sisi tuseme kwa ndio al-Imamu al-Hussein, siko tayari kukunusuru, kwa sababu hivi sasa imamu wetu ni al-Imamu al-Hujja, ijapokuwa hayuko, lazima sisi tuitikie katika kutetea Uislamu, katika kusimama kupigania haki na kuiondosha batil. Mpaka hapa takomea, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.